final days as we prepare to give him a befitting send-off together, and you can count on us to be with you. Nawe Steve, usijali, hii watu wanapiga mdomo, wacha wapige bana. Najua mtu ambaye hana kitu kingine ya kufanya lazima apige mdomo. Wacha wapige mdomo. Hiyo ni dunia. Sisi tunaendelea na yetu. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana. Thank you very much, Your Excellency. Now we are through with...